done is excavations. So waliunganisha pamoja wakatumia red earth. So katika invasion by the Gala people as one of the reasons for abandonment of Gala. So they came to this Swahili town, they were welcomed. They lived together with the Swahili people. Wanatawadha kisha wanaingia kwa msikiti kuswali. It serves the same purpose as the almost the pulpit in the churches. The same ambayo imam wanakaa akitoa mawaidha ama preachings. Kwa hiyo stairs hiyo. Then hapa tuko na mihrab au unaweza kuita kibla. Faces passage ya wanyama wao wenye walikuwa wanatumia zaidi kama vile punda. Then this side we have a narrow mouth water well. Kisima kilicho na mdomo mdogo ili kwamba kuzuia miale ya jua kufikia maji chini, ndio maji yabaki yakiwa baridi kwa ajili ya So hizi za huko ndani walikuwa wanajenga na coral stones, alafu upande wa juu kwa rooftop walikuwa wanakoroga the concrete of corals. Alafu chini yake walikuwa wana support hard timber kutoka kwa mikono. Oh, the palace. This was the palace annex, the private residential of the sultan together with his family, where you have some bedrooms. And then on the other side it's This used to be the public toilet for the men. We have the urinal together with the pit latrine. Which one? This one's? Yeah, 1, 2, 3, 4. Simba over the banana on my bones. My bones here are dropped. Mighty. So, hapo unaiko karibu na sehemu ya kuzika. So, kama mtu amelazwa hapo anafunikwa na leso, then wanamwagia kama ni maji, wanamwosha bila kumwangalia. Ukigusa maji maji yake, si... So hapa tuko na house of Chinese. They found some of the Chinese things. Some of the beads are at 그래서 기초와 거래를
Mogumo tree.